Timu ya taifa ya raga ya Kenya kwa wachezaji saba kila upande maarufu kama Shujaa ilimaliza kwenye nafasi ya sita na kujizolea alama 12 katika msururu wa pili wa mashindano ya dunia ya Dubai iliyokamilika jana usiku. Shujaa iliyoimarisha matokeo ya mkondo wa kwanza wa Dubai ilishinda mechi mbili ikipiga Canada alama 26 kwa 14 katika kundi B na kuwalemea USA kwa alama 29-0 katika mechi ya kuwania nafasi ya tano na sita bora. Kabla ya kutingwa na Uingereza pointi 5-10 kwenye fainali ya kutafuta mshindi wa tano. Matokeo hayo yalikuwa mazuri kwa Kenya chini ya uongozi wa mkufunzi Innocent Simiu baada ya kumaliza nafasi ya 8 msururu wa kwanza wa Dubai wiki jana wakizoa alama 10 pekee. Kenya sasa inashikilia nafasi ya 8 katika msimamo wa dunia kwa pointi 22 kutokana na misururu miwili na watarejea nyumbani kujipanga kwa msururu wa Malaga na Sevilla Uhispania mwezi ujao. Afrika Kusini kwa mara pili mtawalia waliridhisha umahiri wao kwa kuibuka mabingwa wa kombe kuu walipoichabanga Australia kwa alama 10-7. Afrika Kusini inaongoza msimamo wa dunia kwa alama 44.10 zaidi ya Argentina iliyo ya pili wakifuatwa na Australia kwa alama 32. Nao USA na Uingereza wanafuatana unyo kwa unyo katika nafasi ya 4-5 wakiwa na alama 30-25 mtawalia. Baada ya mapumziko ya wiki tatu na FKF wakigwaruzana na Wizara ya Michezo ambapo rais wa FKF Nicky Mwendwa alijiuzulu na kamati maalum ikiongozwa na Aaron Ringera kuchukua mamlaka ya kisoka humu nchini, ligi kuu za NSL na KPL zilirejelewa hapo jana. Timu za NSL zilitunukiwa shilingi 1250 kisha timu za KPL zikitunukiwa shilingi 1300 kwa kujiandaa tu kwa mechi hizo. Jana mechi kadhaa ziligaragazwa na hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Sofapaka FC almaarufu Batoto Bamungu waliduwaza Police FC mabao 2-0 ugani Kasarani. Wazito wakiongozwa na Kimanzi waliduwaza Ulinzi Stars bao 1-0 ugani Utalii. Bidco United iliwavamiza FC Leopards bao 1-0 mechi iliyogaragazwa katika uga wa Thika Manspaa. Madara United waliduwazwa na Talanta yake Ken Kenyatta mabao 2-0. Kakamega Homeboys nao walisafiri hadi Bungoma kwenye uga wa Sudi ambapo walilemea Nzoia Sugar bao 1-0. Kariobangi Sharks nao wakaandikisha ushindi wa 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars mechi iliyogaragazwa katika uga wa Ruaraka. Hadi sasa KPL hivi ndivyo mambo yalivyo. Kariobangi Sharks wanaongoza kwa alama 16. Kakamega Homeboys wanafata kwa alama 16 pia. Gor Mahia, Nairobi City Stars na Bandari wanafunga 5 bora. Timu tatu ambazo zinaborora ni FC Leopards ambao wana alama 4, Nzoia Sugar alama 2, kisha Vihiga Bullets wakiwa na alama 1. Nikiarifia mseto wa sporti wikendi, jina langu ni Oscar Wesonga.